Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa. Lengo na madhumuni nimekuleteni biashara. Na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti loko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Ili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 za Waislamu eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lil Islam. Wassalatu wassalam ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahu fi dinillahi al-islam wa sallim allahumma kathiran ila yawmi taqumu fihi al-qiyam amma ba'd. Ndugu zangu, tumekutana tena siku nyingine katika somo jingine. Kabla ya hapo, bado naomba kwenu, bado tuko chini, tuna 3 milioni sasa hivi na kama 264,064, bado michango yenu inahitajika. Na sio lazima utupe mchango uhe pesa, unaweza kutunulia vifaa, na ukihitaji kujua vifaa unawasiliana na Ustadhi Mansur. Leo somo letu tutazungumzia kauli laini, ubora wa kauli laini. Ubora wa kauli laini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani surati Taha aya 43 na 44, surati Taha 43 na 44, aliwaambia mitume wake alaihima salatu wassalam, ambayo ni Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na Nabiullahi Harun. Aliwaambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye rehema kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu mwenye mapenzi makubwa. Tunazungumzia ubora wa kauli laini. Kauli laini ina ubora gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua wazi kwamba Firauni amevuka mipaka ya kumuasi, kwa sababu amefika daraja ya mwisho kabisa ya kujiita kwamba yeye ni Mungu. Ndivyo Qur'ani inavyozungumzia. Na aya ziko nyingi tu kwenye Qur'ani. Ziko nyingi zinazungumza Firauni alijiita kuwa ni Mungu. Kama anavyosema ana rabbukumul aala. Kama kweli nyinyi mna Mungu, basi mimi ndio Mungu wa juu kuliko huyo mliye naye nyinyi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataka kumuokoa Firauni, kumuongoza Firauni na watu wa Firauni na umma ule wa Nabiullahi Musa na Harun alayhi masalatu salam, alimwambia idhhaba ila Firaun, nendeni kwa Firaun. Lakini akamwambia innahu tagha, huyo bwana mnayekwenda naye huyo ni jeuri kweli kweli, na ameshafika mwisho wa kikomo cha kuniasi, ameshavuka mpaka wa kuniasi. Tagha, kavuka mpaka, yani ameasi maasi yake mpaka imevuka mpaka. Ona rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
pamoja na kwamba anajua Firauni amevuka mpaka na anamtumia mitume wawili kwa wakati mmoja, akawaambia wale mitume, fakula lahu, nendeni mkaongee naye kaulan layina, kwa kauli laini. Subhanallah, ingekuwa wewe na mimi, je, unaambiwa nenda kwa sungusungu, yule jamaa ameshavuka mipaka, kwanza ungeingia na takbiri nyingi, takbir Allahu akbar, takbir manake umeshaambiwa na Mwenyezi Mungu kama sungusungu amevuka mpaka, aisee, ungekuja na hatari kubwa sana wewe. Tunapowafuata tu watu wa kawaida hawa ambao hawajafika kujiita miungu, huwa tunakwenda na mashamsham kweli kweli. Sasa ungeambiwa nenda, yule jamaa akaishafika mpaka, lakini akaambiwa fakula lahu qawlan layina, nendeni mkazungumze naye maneno laini, tumieni kauli laini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja faida kauli laini kwenye aya hii, akataja, tutakuja kuziona faida yake kule, akataja akasema la'allahu yatadhakkar au yakhsha, inaweza ikatokea Firauni akakumbuka kwamba amepotea na akanihofu mimi Mwenyezi Mungu, akamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu ana rahma. Ingekuwa ndio wewe sasa. Fikiria wewe, inapotokea mtoto wako amepigwa shule viboko, ikatokea labda kwa kidole tu, kavimba kwa kidole tu. Unaendaje kwa huyo mwalimu aliyompiga mtoto wako? Anaendaje? Awe bosi, mfanyakazi wako anapochelewa kazini kwako, kachelewa, na sio kawaida yake kuchelewa, kachelewa siku hiyo moja tu, huwa unampokeaje? Subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu ameasiwa kwa kiwango hicho, akamwambia fakula lahu qawlan layina, zungumze naye kauli laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, inaweza ikatokea huyu mtu akakumbuka kwamba hapo walipo sio pazuri, patampeleka mahali pabaya, na anaweza akamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu ni alimu, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kweli kweli, anajua Firauni hataongoka, lakini anawaambia la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nafikiria nimeeleweka. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwenye hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Kisikia sahaba Abdullah ibn Umar, ni wale makindakindaki yao, makindakindaki kweli kweli. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema siku moja walikuwa wamekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala Mtume akasema, inna fil jannati ghurfa, katika pepo kule yako maghorofa, kuna maghorofa kule peponi pia, kuna maghorofa kule, yura dhahiruha batin min batiniha, inaonekana nje yake kutoka kwa mtu aliye ndani. Yani kama hapa nyumbani kwako, licha kutazama dirishani, yani dirisha limefungwa na pazia, lakini uwe na uwezo wa kuona nje, sio kwa kutumia kamera wala nini, wewe unaona. Wabatinuha min dhahiriha, lakini pia ukiwa nje unaweza ukaona ndani. Subhanal Malik Kudus. Ukiwa ndani unaweza kuona nje, na ukiwa nje unaweza kuona ndani. Faqala Abu Malik al-Ash'ari, akauliza sahaba mmoja alikuwa anaitwa Abu Malik al-Ash'ari, akauliza liman hiya ya Rasulullah, hizi ghorofa zenye design hii ni za nani? Nani kaandaliwa? Faqala, akasema Mtume SAW, liman ataba al-kalama, ni kwa mtu ambaye huwa ana maneno laini. Liman ataba al-kalama, kwa mtu ambaye ana maneno laini. Tena wa at'ama ta'ama, na akawa na tabia ya kuwalishiza wenzake chakula. Wabata qa'iman, na akawa na tabia ya kusimama usiku. Wanasu niyam, na hali ya kuwa watu wamelala. Yani qiyamul layli huwa haimpiti, huwa halali usiku wote, bali anafanya qiyamul layli. Kwa hiyo pigia mstari pale aliposema liman ataba al-kalama, ni kwa mtu ambaye
ana maneno mazuri. Hadithi imepokelewa na Tabarani na Imamu Ahmad na Tirmidhi. Sasa tuzungumze aina za maneno laini. Aina za maneno laini. Maneno laini, ili yawe maneno laini huwa yanakuwaje? Kwanza ni kalimatul birri, neno la wema. Kalimatul birri, neno lolote la wema linahesabika kuwa ni kaulu laini, neno la wema. Aina ya kwanza ya kaulu laini. Aina pili, kaulu salama, neno ambalo likitamkwa linaleta amani. Neno ambalo likitamkwa linaleta amani. Watu wengi tunajua kauli laini ile kusema, ah bwana, sasa Sheikh Isa bwana, najua bwana. Maneno laini hayako hivyo tu. Kutumia hivi yani kuteremsha sauti na kusema kiunyonge, hiyo ni aina moja tena ndogo sana. Ni aina moja tena ndogo. Lakini aina kubwa kwanza ni kalimatul birr, kusema neno ambalo ndani yake unapatikana wema, kusuluhisha watu, kuwapa watu mawaidha. Hayo yanaitwa ni maneno laini. Alafu kalimatus salama, neno ambalo ndani yake panapatikana amani. Neno ambalo ukilisema linaleta amani, hilo pia ni neno laini. Na ndiyo maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale ibadu Rahman, akasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wao wanapoambiwa maneno na watu wajinga wajinga, maneno ya kijinga jinga, wao huwa wanazungumza maneno laini. Unaweza kutafsiri hivyo, wanazungumza maneno laini kwa sababu maneno yenyewe yana nini? Yana salama. Ehe. Sasa haya yanatokea sana kwenye majumba yetu haya. Unaweza kuambia sasa sungusungu unaondoka, na maana leo tunashinda njaa. Ili neno limetoka ni kali sana, hili sio neno zuri kuambia mwanaume unaondoka sasa baba fulani, baba Latifa unaondoka, ina maana hapa leo tunashinda njaa. Sasa unatakiwa urejeshe neno la amani, shekhi, vinginevyo unaweza kuarisha neno hapo mzinga. Na yako maneno kama haya. Yanapatikana sana kwenye jamii zetu. Lazima kusema neno ya amani. Hiyo ni aina ya pili ya maneno laini. Halafu kalimatul afi au al-afu, kusamehe. Kusamehe. Sasa mbona mtu kusamehe sio lazima aseme? Kumsamehe mtu kosa ambalo amekutendea ukaamua kumsamehe, umemwambia maneno laini. Kumsamehe. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambiwa khudhil afwa, kuwa na tabia ya kusamehe, tumia utaratibu wa kusamehe. Ile kusamehe kwenyewe ni kusema. Kwa hiyo umeudhiwa na mtu ukasamehe, umesema hapo. Tena umesema neno laini. Nyingine asabru. Asabru. Aina ya maneno laini asabru, kusubiri. Mtu anapokuwa anasubiri, kusubiri usiingie katika maasi, kusubiri wakati umepewa mitihani, kusubiri wakati umepewa ahadi. Ile kusubiri kwako ile, na ukawa huwezi kusimulia simulia yale madhara yanayokupata, unaweza ukamhadithia mtu kupata ufumbuzi, lakini siwe kusimulia tena kwa kulalamia, kunungunika, mimi Mungu bana, yani mimi Mungu. Unapewa mtihani ukapambana nao kwa kusubira. Ile kusubiri kwenyewe inaonekana ni kaulu laini, ni neno laini. Au mtu amekuudhi ukaamua kusubiri, unajua ameshamwambia neno laini yule. Faqula lahu qawlan layyina. Hiyo ni aina maneno laini. Sisi tunajua maneno ni kama nilivyosema, kuzungumza bana, nimekuja kwako bana na shida bana. Haya ni maneno yanazungumza kwa unyonge, sio laini.
Halafu kalimatu sidqi, neno lenye ukweli, kusema kweli. Hata kuna mtu anasema yani bana, hata kama alikuwa na mbona kanifokea, kuambiwa kweli ni kauli laini. Inategemea tu imekuja kwako kivipi yani. Inategemea imekuja kwako kivipi, lakini kuambiwa kweli, takullaha wa qulu qawlan sadida. Unaweza kuitafsiri semeni maneno laini baada ya kusema qawlan sadida, semeni kweli. Qawlan sadida, maneno laini. Hiyo ni aina. Aina nyingine, asukutu, kunyamaza. Asukutu, kunyamaza. Unaweza ukauziwa na mtu, au mtu anaweza kukuambia jambo, wewe usimjibu, ukaamua kunyamaza. Kule kunyamaza kwako, hiyo ni kauli umemjibu, ni kauli laini umempa, kauli laini. Na watu wengi hatujui, moja kati ya matumizi ya ulimi, moja kati ya matumizi ya ulimi ni kunyamaza. Yaani ukinyamaza umeutumia ulimi wako vizuri. Watu wengi hatujui. Unajua kutumia ulimi ni kusema, ni kulainisha chakula, ni kuleta unyevunyevu mate. Moja kati ya ulimi, asukutu, matumizi yake asukutu ni kunyamaza. Kwa hiyo mtu amekuja na maneno kadha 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 kadha. Sheikh Mansur unaonaje? Sheikh Mansur unasemaje? Ukakaa kimya. Ile pia umesema. Umesema hapo. Na unaona, kwa mfano chukua mdudu jongoo. Jongoo ukimgasi hivi anajikunja. Ile kujikunja kaisha kwambia unaniudhi. Kimya tu. Baada ya muda anajikunjua tena anakwenda. Ukimnani anajikunja. Lakini ukiendelea kumshika-shika jongoo, utamona hajikunji tena, huwa na... Yani anaonyesha jinsi gani anavyokasirika. Sasa kunyamaza ni kauli laini. Kunyamaza. Lakini kauli aina nyingine ya kauli laini, wajhu taliqi. Wajhu taliqi, kuwa na tabasamu unapoongea na wenzako, au kutabasamu kwenye nyuso za wenzako. Halafu watu wengi hatujui kwamba kutabasamu ni sadaka. Na hayo tunayozungumza haya, ukileta maneno ya amani umeleta, umetoa sadaka. Ukisamehe umetoa sadaka, ukisubiri umetoa sadaka, ukinyamaza umetoa sadaka. Kwa hiyo kutabasamu, wajhu taliq, jilazimishe basi, sio unakuwa na sura ya ndimu tu au na sura ya jiwe mpaka unaitwa stone face, haipendezi. Kule kutabasamu kule kunaitwa ni kaulu layin, ni kauli layin. Lakini sio hivyo, raddul jamil. Raddul jamil, kumjibu mtu kwa njia nzuri, kumjibu mtu majibu mazuri, pia ni kauli laini. Mtu anakuuliza umekula, naambia yani muda wote yani ningekuwa sijala ningekuwa nimetulia hivi. Majibu gani bana hayo bana, akifedhuli majibu ya kifedhuli hapo. Hivi unaingia hapa ndio umetoka kule, ukoniambia wewe unafikia nitakao nimetoka wapi? Kwa nini usijibu vizuri tu, bana unanikanyaga bana. Kwani nimekuumiza? Sheikh, najibu gani? Sasa kambia umenikanyaga, mwambie samahani bwana, si wala sikuona, sifanye. Mjibu vizuri. Raddul jamil, kurejesha majibu mazuri ni kauli laini. Nabiullah Ibrahim alayhi salam anakwenda kwa Namrudha. Na Namrudha ajiita Mungu. Alipofika pale akamwambia Mwenyezi Mungu anaisha na kufisha. Sifa ya Mungu wangu anaisha na kufisha. Na yeye akaleta watu wawili, akamuua mmoja akamwacha mwingine kuendelea kuisha. Akasema tumuone. Na mimi pia ninaweza. Huyu nimemuua na wewe. Nabiullah Ibrahim alipoona huyu mbona hivi? Akamwambia sasa nakubali, unaweza ukafanya sasa. Fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib. Mwenyezi Mungu huwa ana kawaida ya kulichomoza jua kutoka mashariki linazama magharibi. Sasa na wewe sasa, hebu litoe magharibi afu nilete huko.
Majibu mazuri kabisa. Yule mtu ambaye alikwenda kumwambia Mtume Muhammad SAW, wakati Mtume SAW anagawa zile nyara, anagawa zile ghanima, akamwambia sallallahu, umegawa lakini hujafanya uadilifu. Umegawa lakini nchi kigawanyo sio cha uadilifu. Mtume SAW alifanyaje? Alimwambia, wewe unajua kama mimi ni mtume mimi? Wewe mjinga ni alimwambia, kama mimi sikufanya uadilifu, ni nani atakayefanya uadilifu? Raddun jamil. Majibu mazuri. Kumjibu mtu majibu mazuri ni kauli laini. Ya mwisho katika aina za kauli laini, hajirul jamil. Kumuhama mtu vizuri. Si tunahamana vibaya. Unamuhama mtu, unatoa siri zake, unatoa aibu zake. Ukimuhama mtu, muhame vizuri. Mtume SAW aliambiwa, wahajuruhum hajiran jamila. Kama umeamua kutokuwa pamoja na mimi, basi usiwe pamoja na mimi kimwili, lakini kiroho, kimoyo, kuwa na mimi shekhe. Unaweza kusema, sasa sungusungu nikishakuhama kwa mwili na kuwanya na wewe kimoyo. Niombee dua. Unamwambia dua mwenzako. Hata watu wanapoachana, wanaachana kiovyovyo. Mkihamana, muhamane vizuri. Kwa hiyo hata wewe mwanamume ambaye umepewa nafasi, unaweza kumuhama mkeo chumbani, muhame vizuri. Kumuhama vizuri ni maneno matamu, unampa maneno laini hayo. Hata kama umeona imamu wa msikiti anakuudhi, basi hama msikiti vizuri. Usihame msikiti na maneno mabaya. Kuhama vizuri, bila fujo, bila kelele, bila ugomvi, bila utesi na nini na nini, huko unahesabika umetoa kauli laini. Hizi ni aina za kauli laini. Ukiondoa kauli yenyewe ile ya kusema kwa ulaini, lakini albirru, assalama, alafu, asabru, asukut, wajhun taliq, rajul jamil, hajrun jamil. Umeona? Maneno laini. Tukiwa hai na salama, tutaleta faida za maneno laini kwenye darasa linalofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.